Wewe mchawi wewe. Mimi si mchawi. Mimi ni daktari. Wewe ni mchawi wewe na uchawi zako hazifanyi. Nilikuona. Nilikuwa nimekwambia uende ukiwa umefungua zip utapata mwanamke. Sasa sio inaendaka leo imefungua hivi wanasichana wananiona wanatoroka. Ulifanya vitu zako. Wewe ndio unidanganya wewe na pesa zako utanirudishia. Kilicho peleko kwa mganga hakirudishwi. Mimi zangu zinarudiji nipatie pesa zangu ama nikugoge vibaya mimi. Nipatie pesa zangu wewe. Unataka tupigane? Zunguja kwani wasikia na kuogopa. Wacha nikuja. Kuja.